Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mko tayari? Mko tayari? Kitu moja peke yake tafadhali. Nguvu sasa ni kupitia kwa kurejesa kama mpiga kura. Na sisi kama jeshi ya baba, Nairobi na Kenya mzima, tuko tayari kuhakikisha kwamba watu wameshika kura, baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Ni wangapi wapo tayari? Asanteni, Mungu awabariki. Mheshimiwa Babu Owino. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kujani kushoma kosa wa Kenya. Haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Nataka tutoke, tuchukue kura. Raila must be president, Ruto must be resident. Tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu, ana jawabu la adabu kwa ajabu. Asanteni sana. Karibu Kenya, kujani kush. Asante.